inahitaji. Abasokwitwa abagabo bakeneye abakobwa bakijijwe. Wale ambao wataitwa wabwana wanahitaji wanawake ambao wanaokoka. Igichapo nyacho chumugambi w'Imana Kristo. Picha ya kweli ya mpango wa Mungu ndani ya dunia. Ndabara mukije Yesu na. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Murakoze. Ndanezero we kuri no programu ite ma special. Nafurahi katika hii programu iko special sana. Umani nuza kutukwemelela yuko tufuga vizinji. Muda hauta tukubalia kuwa tutasema vingi. Uundi seminari misawaki tangura karechani. Kamana semina inapendezwa yanze mapema sana. Kumuli seminari wanubarile kuwa zivivazo. Kwa mana katika semina watu wanakubaliwa kuuliza maswali. Aliko mchamigi isha mchama. Lakini ndapitu tunafundisha kwa maneno madogo. Ibi nina vyo ndawa sukemo itima na ambie kwa ndawa likule mwizi. Mingine nita umanga ndani vili ambavyo Mungu amenipa ni wamangia leo. Tunashimirelo komite ya maje. Tunashukuru sasa komite ya vijana. Ukonovita anze kukakimu nikogo. Isi walivyo jitua kwa ajili ya vikazi. Tunashimirelo. Tunawashukuru nani. Mwembe kuza. Mmekubali kuja. Haliko kandi tunashimi imana. Lakini pia tunashukuru Mungu. Kukongu na musi mba kuwa hapizi usulia. Kwa mana siku ya leo anataka kuwapatia pia kuja. Mwiyuge kumuli wanyu. Mujisikie kwamba mko kwenu. Ishengelo ni gima na siki ya Joshua. Kanisa ni la Mungu sio la Joshua. Nili shengelo ni mhemu yera. Mwenye kanisa ni Roho Mtakatifu. Alaza kutukinda leo. Atakuja kukutendea mema. Wananiita Joshua mko mbizi. Wananiita Joshua gisi mnajovijua. Kera na rumu sani hitwa Sukujeti. Zamani nilikuwa msanii anaitwa Sukujeti Shio aka Obama. Yaani ndio Amida na Rukunda. Niliimba Amida na kupenda. Huyo yaani Sukujeti. Huyo alikuwa Sukujeti. Chamumba yuko ndazi leza kukulu mapangi mistari kukubesha makofu. Unajisikia kwamba najua vizuri gisi wanavyopanga mistari kwa kudanganya mabinti. Naweza kuwafasha kujira ngoni msikire mheno. Nitawasaidia hili msiongezi kudanganyika. Mavuta imana atume vikuunda. Upako wa Mungu utume vinawezekana. Leo mwanyo mlotana mlovita tungomba kutangi nilisho. Sasa kwa dakika kama 30 nataka nipane mafundisho. Tukituma mwanyo kukenda mwono mwono. Ndiyo sababu nataka niende kwa pole pole. Kama challenge na mwufundisho wa usi. Alafu niingie kwa unabitu. Rekana wakie. Acha niwaambie. Mumba wangu atanu imani ya tanze mumashere. Katika huduma tano ambazo Mungu alizipana mkanisa. Huduma. Mitume. Wahubishwa. Manabii. Wahuga mtumwa. Wahubiri. Wahunge. Wachungaji. Nabigisha. Na wanamwalimu. Wanamwalimu. Ayubu nuguri muli prophetic and anointing. Kuna neema iko katika upako wa unabii. Ndasabye mkuno musi ikore kugawe ile neema. Naomba leo vitumike kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Ukie kulaba muli Biblia. Utakapokwenda kuona katika Biblia. Utakuona neza yuko. Utaona vizuri kuwa. Kugira mvimvura ioneke. Ili mvua ionekane. Inakelewa bana. Hapa itaji wafalme. Lakini mvugishwa Elia. Pana itaji nabii Elia. Busi ya mafuta. Chini ya upako. Mvugishwa ndimo. Wa unabii mondani. Ndaza kuwa Elia wawe kugira mvimvura yitiza ukuma. Takuwa Elia wako ili mvua ya mazuri ya kuelekee. Iyo. Sawa yuko hasuku mwono. Nyakati panahitaji mtu afufuke. Harakene mfugishwa itwa Elisa. Panahitaji nabii ambaye anaitwa Elisha. Kaza kuwa Elisa wawe kugira ngo vipya ulisuke ina neno. Kusha kuwa Elisha wako ili vya kwako vifufuke kwa jina la Yesu. Iyo hali urufugu abuzwe. Nyakati kuna kifo kimesemeka. Hakene mfugishwa Abraham. Panahitaji nabii Abrahamu. Abimeleki ya giwengo. Abimeleki aliambiwa. Kenda kwa Abrahamu ni mfugishwa Abraham. Kusegera urazakupa. Nenda kwa Abrahamu ni nabii atakuombea utakutaishi. Imana ya kurudisha kuri address nzuri za kupia mbinguni. Alikuita kwa address nzuri ili akupe. Today. Uno musi. Today. Uno musi. Today. Uno musi. Imana ya tepu yeko musoba. Ule Mungu alitarisha muishi pamoja. Na sosu ya kuroti lichungu. Hata ungeza kuona vichungu. Na sosu ya kuroti kazi. Hata ungeza kuona kazi. Ukie kuanga mili. Hallelujah. My God, today is your day. Una mosi wawe. Ndaneza kukoni mbele ya
y'abachakizi na furahi mana niko mbele ya wale ambao wanapokea twaheza kirelo ni ndirimbo niko kwa tamaenga tumebarikiwa na nyimbo na kazi zimefanyika hapa tunashukuru na Gladys tunashukuru Mungu kwa ajili ya Gladys na Koran na Kohana may the Lord bless imana ibaheza gire mpaka dukaramu twiza ndukaitwiza mwenyewe kalandikisha mshike kalamu na kalemu nikubalie niwaandikishe kidogo after today kufa kuna mosi enyewe na mosi nuzori ya kio kugira ngo mene yuko uri mwiza au tarilia kio ili tuwe kama uko mwiza au sote mose wazokubona mugisa kio kwa maana upako wa Mungu Yesu katengeneza vitu makasi yote lapo amisenda za kuyalanda kura kasi yote alipofika na sifa wa kwa china na Yesu aza siu huko ndiko na kuona deni kisme kununga kama na jemeza kuko huyu mwaka tulitumaka wa 6A mwalikuja vizuri maana huyu mwaka tunawita mwaka wa 6A utengenezwa kwa wa 6A yawe linda neno kwa Yesu. So I pray for your family. Leo nasenge yumukyango wao. Matakuwa kukuindele shasha kukua wajike kwa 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 Iba alumurosi ime shiada kona kuja kama kuna mchao ya nijitangane kakamata vya kwako kama na monga hamarami watoto wa hapa wanazijua hamaruzi la michi warosi ni na wawaga umea adumi yako alishisi kuniki mchao isio adumi yako uyo ni mchao iwa Mungu kanyake kabisa so kuzosenge umuntu yavuze kutazorongo kwa kumbani uombe mtu alisema kama hautaolewa jirani kugira ngo kumuso mariage umwe na mfana ane kufuna waundi yavuze ndo atakoga nacho kazoshika uje wengine alisema kama hata kana mke atafika kwa chochote hivi kugira majambo kusa musengere azobibone mukombea vione au somona icha kwenye mtaona mika kama kana protocol inza protocol mugire muongere mwambie muongere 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 uchukira protocol opito na mia protocol mia kubaza kumeli kumaenishi akikuuliza kwa nini unanipa nyingi akachambira ngo nako hale kugira mugenda gende kuri toilette wose bakubone kumaje kulima lakini mchawi hatumuombei aishi tungekumukura kuri parkingi tungekumukura siongezi kuona vya kwako sama mashaka zende pia moshaka walikuwa ndama kuri Facebook chake kuri kompyuta satani ndaje kukura ndamura kuri yo maria shetani nakuja kukukoma kwa hiyo ndoa ya huyu binti haleluya amena sore katutangule mitangule nchima na yambie acha tuanzie mwanzo katika yale ambayo Mungu amenambia nilikuzisha iko marekebisho na resume. Nikawafundisha kitu vingi lakini hata nitumie resume. Niko kama bomba kuingisha gato. Lakini hapa nataka nifundishe kitabu hilo kamili. Mwanzo 2. Ndio tuza kuhagara umurongo wa 22. Hapo ndo tutasimama mstari wa 22. Zaba boshata. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Wapenzi wa Yesu tugire hivi. Wapenzi wa Yesu wafanye hivi. Mkitoto na kema ndio tukisinda mkanyoshaji. Asubuhi niambia watu kwamba tuko na salamu mpya. Dakunda Yesu, uhuni vienda shia. Dakunda Yesu, uhuni vienda shia. Dakunda Yesu, uhuni vienda shia. I love Jesus. Now and forever. Mkunzi wa Yesu, akilizio Yesu atanga ndani ya Yesu. Mpenzi wa Yesu, anapanda katika jina la Yesu. Tangu hilo kama hilo mbili na kabili. Mwanzo 2:22. Amen. Amen.
mfashe duhaguruke tuwasome kuko nibyo jambo duhagarara nisaidie tusimame tupasome maana tusoma tukasimamia niko murakoze kuhaguruka asanteni sana kwa kusimama mugihaguruka kubera ko nababwiye mukisimama nyakati nimewaambia ndakuye ko imivumo yose bavuze ko mutumvira bakavuga itamuryango